kwa kweli si sura ngeni, sura ambazo zinajulikana na wengi tu bila shaka katika ulingo wa kisiasa na maendeleo. Na katika siku ya leo tunawakaribisha taratibu, kwanza kabisa babu wino, karibu sana katika studio zetu za Sema 2022. Asante sana Rashid. Alafu tunaye Muhammad Ali, karibu sana katika Sema. Shukrani. Naye Caleb Amisi. Asante sana. No. Sema kitu na moja kwa moja leo tutaendelea tanza na babu wino, kwa sababu nyinyi ni vijana ambao tuliwaona mkiwa wachangamfu na wapiganiaji maslahi katika chuo kikuu, hususan kama wewe. Hivi sasa katika eneo la Embakasi Mashariki, kuna kipi ambacho mkazi wenyewe anajivunia kwa kupa kura yako kama mbunge wa eneo lile? Asante sana Rashid. Mambo ya Embakasi Mashariki, kuna mambo mengi sana tumeyafanya. Kwanza nataka nishukuru wana Embakasi East kwa kunipatia nafasi, kwa kunichagua kuwa mjumbe yao. Nilipokuwa nikiwania hii kiti, Kanisamea kwa sababu ya msamiati. Endelea, endelea. So nilipokuwa nikiwania kiti, nilikuwa nikiwaomba kwa unyenyekevu wanisaidie, wanichague ili nibadilishe maisha yao. Shida kubwa sana za watu wa Embakasi East ya kwanza ilikuwa ni barabara, ya pili ni maji, ya tatu ni mambo ya employment, mambo ya kazi, na ya nne ni mambo ya masomo. Na kuna pia mambo ya sewerage and sanitation. So mimi kama babu nilikuwa naenda kwa unyenyekevu kuomba kura. Na nilipopewa nafasi, nataka nishukuru Mungu kwa kunipatia busara na nguvu ya kuwafanyia wana Embakasi East kazi. Nilifanya kazi. Mabarabara tumeyatengeneza 46, ambazo 34 ziko tarmac, ni lami kabisa. Alafu 12 zenye zimebaki ni mambo za maram. Na hizo mabarabara tumezifanya zote katika kila ward. Niko na wards 5, Embakasi ward tumetengeneza barabara pale Tasia, barabara kutoka Tasia stage kwenda mpaka pale Harvest, barabara kutoka Feather kwenda mpaka Gate B, kutoka Gate B mpaka kwa ndege, kutoka kwa ndege mpaka police post, mpaka Makuti, mabarabara zote hapo Tasia nimezitengeneza. Mm-hmm. Barabara kutoka stage 75 kwenda mpaka Baraka all the way to Jakaranda. Ukienda kule Donom, mabarabara zote nimetengeneza, zile zote ziko shopping mall, sitaki nizitaje zote, wana Embakasi East wote wanazijua. Barabara zote zenye ziko pale Mihango na Utawala zote nimezitengeneza. Tumechimba boreholes ambazo zinapeana maji, 24 boreholes in Embakasi East constituency. Katika kila ward nimeweka borehole. Latest one yenye naenda kuweka ni ya Utawala, ambayo itawekwa pale kwa chief's office, ambayo nimetengenezea hapo chief ofisi ya kifahari. Ukikuja kwa mambo ya security, tumetengeneza mambo ya DCI office, na hii mambo ya mapolisi ni kuongeza security kwa watu wetu, si kushikashika watu tu hapa na pale. Wale ambao wanashikwa wakikunywa pombe, kwa vile mimi nililelewa mamangu akiuza changa, au ninaomba polisi wakishalala moja tu watolewe waende nyumbani, hakuna haja kuwapeleka kotini. Hiyo mambo ya security tumeweka high mast. Sasa hizi jivenye na waongelesha, naweka high mast, 18 high mast security light, zile mulika mwizi 18 zinawekwa hapo sasa hizi Embakasi East. Mambo ya maji tena, by June July hakutakuwa na shida yoyote ya maji Embakasi East. Kwa nini? Kwa sababu tulishaongea na waziri, tukafanya piping Embakasi East. Maji itakuwa pumped kutoka Murang'a, kutoka Murang'a inaingia Gigiri, from Gigiri maji inaingia direct to Embakasi Garrison, ambayo tumejenga mtungi ya maji pale, inabeba 14 million liters ya maji. Alafu kisha tutadistribute hiyo fresh water kule Utawala, Mihango, Embakasi ward, Lower Savannah na kule hapa Savannah. Hiyo ikikuja mambo ya maji na barabara. Twende maji ya masomo. Hiyo picha unaona hapo ni Donom Secondary School size inajenga. Form 1 itakuwa na 6 streams. Form 2, 6 streams. Form 3, 6 streams. Hiyo ni picha ya DCI. Form 4, 6 streams. Saizi hii shule by June, watu watakuwa kisoma pale Embakasi, June, July. Ikikuja kwa mambo ya basaris, kwa sababu mimi niko hapa leo Rashid kwa sababu ya elimu. Kama ingekuwa elimu, saizi ningekuwa kule mtaani Nyalenda huko Kisumu. Ni elimu ndio imefanya niketi hapa na ndugu yangu John Kiari. Elimu ndio imefanya niwe hapa na ndugu yangu Ali Title. Elimu ndio imefanya niwe hapa na ndugu yangu Caleb Amisi. Na elimu ndio equalizer. Elimu ndio imenitoa kule slums kunileta hapa. Nakumbuka nikifanyiwa fundraising kunisomesha.
Guest of honor alikuja nyumbani akatoa shilingi 200. Na hiyo ndiye alikuwa nayo. Na alinisaidia sana. Fundraising yote, mchango yote ilikuwa 1200. Sasa ilibidi niuze changa nijielimishe. Hiyo masomo ndio mimi nitaifanya zaidi kule Embakasi East. The reason why mimi niko na degrees mingi ni kwa sababu katika nyumba yetu hakuna mtu yeyote alisoma. So kila mtu nimemfanyia degree katika familia yangu. Ya mamangu ni hiyo first class honors in actuarial science. Ya ndugu yangu ni hiyo masters in actuarial science. Ya dadangu ni hiyo law. Na yangu ni masters in law. Alafu nimefanyia ma relatives wangu pia ma diplomas. Diplomas sita. So mimi nilikuwa nasoma ili nipate nafasi kubwa zaidi, nipate opportunities mengi yenye naweza nisaidia. So ikikuja kwa mambo ya basari. Naam, kwa basari katika Embakasi East constituency. Naam. Nimepeana basari na nilikuwa naenda nikipeana mimi mwenyewe kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Na nilikuwa napatia kila mtu ambaye ako na shida ya mambo ya masomo. Na nataka nihakikishie wana wa Embakasi East constituency ya kwamba kuna mtoto yeyote atakaa nyumbani kama mimi ni mjumbe wako. Hakuna mtoto yeyote atakosa kwenda secondary, kwenda university kama mimi ni mjumbe wako. Naam, bila shaka. Juzi uliona mambo ya elimu, Hassan. Nikikukata tu kidogo, hii ni muhimu sana. Juzi kwa mambo ya elimu, uliona Embakasi East kwa KCPE ili produce number 3 nationally. Number 3 mwenye alitoka Embakasi East. Hiyo inakuonyesha watu wa Embakasi East wameanza kubehave kama mjumbe wao. Ikikuja kwa mambo ya kiakili. Sasa hiyo ni elimu. Naam, moja okay. Labda tukienda kwake Muhammad Ali akavuka mawimbi makali ya kisiasa katika eneo la Nyali, akawa ni wenye kuomba kura na wakampa wale wananchi wa pale. Wanajivunia nini Muhammad? Naam, shukrani sana. Wacha na mimi pia niseme kwa haraka kwa sababu nilipochaguliwa kuwa mbunge wa Nyali mwaka wa 2017, nilipoingia pale tatizo kubwa lilikuwa ni tatizo la elimu. Na Nyali iko na population ya watu takriban 300,000, na nilipoingia pale kulikuwa na shule moja peke yake ya serikali ya sekondari ambayo ni day school for the population ya 300,000 people. So kuingia tu hivi licha ya mambo ya kotini, niliweza kwenda haraka na tumeweza kujenga shule kama 7 mpya. Tumejenga shule ya Kongoya Secondary ambayo ni shule ya kwanza ndani ya Kongoya tangu Kenya kupata uhuru. Tumejenga shule ya Kwabulo Primary, Kwabulo Secondary, Pentrose Community. Tumeweza kujenga shule ya kwanza ya wasichana ndani ya Nyali tangu Kenya kupata uhuru ambao ni Muhammad Ali Girls. Freer tumeweza kuupgrade vizuri, na shule zote 15 zambazo ziko Nyali za serikali za msingi, kumbuka tulikuwa na shule moja peke yake ya sekondari, tumeweza kuzitengeza. Pia tumeweza kufanya 60% ya barabara, 60% of the road. Nyali haiko inapitika, kulikuwa kubaya sana, matope, na tumeweza kutengeza. Nyali pia ilikuwa na kituo kimoja cha polisi, na hiyo kituo cha polisi kilikuwa kiko upande wa matajiri peke yake. Kwa hivyo mtu akishikwa kule kwa chini chini kwa mahasla, lazima apelekwe kwa matajiri ama apelekwe Kisauni dog section, eneo bunge la Kisauni. So tumeweza kujenga vituo vingine vinne vya polisi. Tumeweza kujenga Mwatamba ambayo iko katika wodi ya Kazandani police station. Tumeweza kujenga Mbungoni, na vile vile tumeka Kongoea, na tuka upgrade sasa Nyali yenyewe iwe sub county na serve kila mtu. Sasa tatizo la traffic nini kila kitu tumeweza kupeleka kule. Basari tumetoa ya kutosha, tumeweza kusomesha watoto wengi sana, na natumai huu ukiwa ni muhula wangu wa mwisho nitakuwa na degree labda zaidi ya 3,000 ndani ya Nyali, kwa sababu tumepeleka watoto nje sana. Kwa sababu tatizo letu kubwa lilikuwa ni shule hatuna Nyali, lakini kwa sasa hivi shule ziko za kutosha na tunazidi kuongeza. Pia tumewekeza katika masuala ya maji, tumewekeza katika masuala ya stima, na kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yalikuwa na giza wakati wa nyuma, mlikuwa mnasikia wakaliwa kwanza kutoka Kisauni wakishambulia wanaweza ingia upande wa Nyali na kufanya vituko. Sasa tumekata, kwa sababu tumeweka buffer zone ya polisi, tumeweka street light, na tumehakikisha kwamba sasa maafisa wa polisi wanapata ile nguvu zaidi ambayo hawakuwa nayo. Vile vile tumeweza kujenga library ya kwanza
katika historia labda niseme ya Mombasa, library ya kwanza, maana ile library sisi wote tumezoea ni Kenya National Library. Sasa mimi nimejenga ya kwanza ndani ya Kongowea ambayo itakuwa ikisabu watoto wa msingi na watoto wa sekondari pamoja na university. Na tunaenda kuifungua rasmi mwezi huu inshallah, labda tarehe 19 ama 20 hapo kuifungua rasmi. Tumeweza pia kununulia mabasi. Tumenunua basi tano kwa shule tano za sekondari, kwa sababu hapo awali ikifika wakati watoto wanaenda mashindano Nairobi ama sehemu zingine, ilikuwa tunapata shida kama wabunge kuweza kuchanga pesa kupeleka watoto kwenda kushindana. So tumeweka kununua basi na tunaendelea, tunajikaza kisabuni. Ilikuwa pia kuna kiwanja cha mpira naenda kumaliza sasa hivi cha Kongowea primary, tunaenda kumaliza. Licha ya kuwa na matatizo, nilikuwa nataka kujenga kila wodi sekondari moja, so ni wodi moja tu na secondary ambao ni wodi ya Ziwa la Ng'ombe, na hiyo ilikuwa kwa ni masuala ya kisiasa. Wakati ambapo nitaka kujenga na kuwekeza shilingi milioni 21, tuliweza kuvamiwa na county na contractor kupigwa na kuondolewa katika site. Labda waliona maendeleo yetu ni tishio kwao, wakatuzuia kujenga shule ya secondary na pia kiwanja cha mpira cha Fria, na bado hatujakoma. Kwa hivyo kufikia sasa I'm very proud because nimeweza kujenga shule saba za secondary, nimeweza kuwekeza katika elimu, nimeweza kujenga library, barabara, usalama, na Nyali iko sawa. Tunasema Nyali iko love. Semiki, tutaendelea na mengi kabisa, nataka tuweze kupata tu tathmini ndio watu wajue viongozi wao kabla tuzungumze mengine ambayo viongozi wananchi wanayasubiria sana hapa. Lakini kwanza kabisa, haya maendeleo ndio muhimu zaidi kushinda yale mengine. John Kiari ambaye umeweza kufika sasa hivi, asante kwa kuweza kufika studioni. Dagoretti Kusini, watu wanakutizama, ni mtu ambaye watu walisema kwamba unajua shida zao. Maanake ulipambana kupitia sanaa yako na elimu yako, mwisho wakupa jukumu la kuwa mbunge. Wana kipi cha kujivunia na wanasema kweli hawakupoteza ama hawakufanya maamuzi ambayo sio ya busara? Shukran Abdalla, na shukran tena kwa kuweza kualika viongozi ambao ni wanarika waweze kuwaongelesha wanaowachagua ambao ni mabosi wetu. Niseme kwamba Dagoretti Kusini, kwa muda ambao tumepata kuhudumu ambao ni muda wa miaka 4 iliyopita, tumeweza kuwajibika vilivyo. Na kumbuka kisheria kwamba mjumbe anastahili kwamba afanye majukumu makuu yake ni kwamba awe ni mwakilishi, ni representation, awe mtu ambaye anabuni sheria bungeni, hiyo ni legislation, na pia afanye kazi ya oversight ambayo ni kuweza kuwa kuangalia jinsi serikali inavyoendesha masuala ambayo inafai yaendeshe kule bungeni. Na kwa masuala hayo nitasema kwamba Dagoretti, kwa muda wa miaka 4 ambayo imepita, Dagoretti imepata sauti yake bungeni, kwamba katika miswada muhimu tumeweza kuchangia, tumeweza kuileta miswada bora zaidi kule bungeni, tumeweza kuchangia mambo ambayo yanawahusu wananchi wa kawaida. Na pia wakati mwingine ukifika, huwa hata tunasimamisha biashara ambayo tunafikiria kule bungeni haiwafai wananchi wetu, kwa sababu pia kule bungeni kunayo kunazo njama ambazo hupangwa hivi kwamba wanaotaka kulipitisha jambo wanalipitisha kupitia mlango wa nyuma. Na kila wakati ambapo sheria imeweza kukiuka matakwa ya wananchi, mimi nimesimama pale bungeni na nikaweza kuwatetea wananchi wa Dagoretti. Mbunge pia huwa ni ex officio katika kamati ya maendeleo ya NGCDF. Na niseme kwamba kwa miaka 4 ambayo imepita, Dagoretti South NGCDF imeweza kuwajibika kwa njia ambayo imewachangaza hadi wananchi wanajiuliza kwani hela hii ya NGCDF ilikuwa wapi hapo awali. Kwa kuwa saa hii ndio tunaanza shule yetu ya tano ya upili ndani ya eneo la ubunge la Dagoretti Kusini, ikiwa tumemaliza Ndurarua Secondary leo ikiwa na wanafunzi 417 ambao wanasoma leo. Tumeimaliza Motoine Girls, tunaenda kuizindua. Mukarara Secondary inaenda kuisha. Kagira Secondary inaenda kuisha. Pia tumezindua Reruta Satellite Secondary. Hizo ni shule tano mpya katika miaka mitano. Na kabla hatujaanza kuyajenga mashule ya upili, tulikuwa tumeyakarabati na kuyarudisha hadhi mashule yote yetu ya umma. Mashule yetu ya umma ya primary tuliyakuta hivi kwamba mengi yalikuwa yameandikiwa idhini as unfit for human occupation. Mashule ambayo hayakuwa yameboreshwa tangia enzi za Mheshimiwa Margaret Kenyatta
akiwa meya wa mji wa Nairobi. Hiyo ni miaka ya 70, miaka ya 80. Ndio mara ya kwanza tumeboresha mashule yetu. Na ni kuboresha, sio kupaka rangi. Mashule yale yalikuwa yamebomoka, tunaanzia chini. Nasikia constituencies zingine wanafanya tiles. Kule kwa usalama wanafunzi huwa tunafanya terrazzo, ambayo iko na garantia ya miaka karibu 20. Kuboresha mashule ya kaisha. Lakini tunachokivunia zaidi ni kwamba lazima tuwe na ubunifu katika uongozi. Hawa wanafunzi ambao wako shule zetu za msingi, hivi leo tuna mpango wa chakula cha kiari kule Dagoretti Kusini, ambapo mwanafunzi anapata chakula lishe bora ya gramu 600 kila siku na tunda kila siku. Mahali ambapo wanafunzi tuliwakuta wakipikiwa githeri kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Tulijenga jiko bora zaidi na pesa ambazo zinajulikana kama emergency za NGCDF pale Mukarara Primary. Tukajenga jiko ambalo linaweza kuwatumikia wanafunzi 1,020 kila siku. Leo hii zaidi ya wanafunzi 10,000 Dagoretti Kusini kila siku wanapata lishe katika mpango huu wa chakula cha kiari shuleni. Kufanya mpango huu, tuliona wanafunzi wanazidi kurudi shuleni, wale ambao walikuwa wanatorokea. Zaidi ya hayo, miundo msingi Dagoretti kila kona sasa, manake, yes, kila kona miundo msingi, kama ni mabarabara yale ambayo tuliyakuta yamechakaa, yale tuliweza kuyaboresha, yale ambayo hayakuwa tumejenga upya. Mambo ya maji, mheshimiwa babu Owino amesema kwamba tulipoona mambo ya COVID itawasukuma sana wananchi wetu wa Nairobi, wajumbe wa Nairobi tulishikana, haikujalisha huko mrengo upi, tukaenda tukampata huyu General Baadhi. Wakati huo alikuwa amezinduliwa tu kama kiongozi wa NMS, na tukaweza kumueleza jinsi ambavyo tunaweza ambatana na county ili tuweze kuyachimba mabawa ya maji, na tumeyachimba katika mashule yetu ya msingi, lakini hayatumiki tu wanafunzi wa mashule ya msingi, hata community ile ambayo iko pale wanaweza kuyakunywa maji haya. Lakini muhimu zaidi ambacho kinafaa tukiseme ni kwamba kwa maoni ya wanadagoreti wengi wanasema kwamba kazi ambayo tunaifanya kwa wakati huu, kama ingefanywa hapo awali, tungekuwa tumechukua hatua za mbali sana. Tutakuja tusimamie. Na uniruhusu niwapigie debe wa tutakuja tuwape nafasi. Tutakuja tuwape nafasi. Sababu baada ya leo ni viongozi katika vijana uongozini. Niseme kwamba mkiwaangalia viongozi hao ambao ni wa umri huu ambao tuko, utaona kwamba wamewajibika zaidi katika wakati mgumu zaidi. Wengine wetu tumelemewa na mambo ya kufukuzwa kwa makamati, wengine wetu tutakuja na serikali za hatuna maserikali ya kaunti. Tutarudia na serikali ya kaunti. Okay. Napambana tu kivyetu. Kwa hivyo kwake Kale Mbisi wanadagoreti wamezungumza wale wazungumza, wale wasaboti walikupa fursa ya kuwatumikia. Uliwafanyia nini? Ni nini haswa ambacho wanajivunia sasa na Kale Mbisi kama mbunge wao? Ya, asante sana kunipa hii fursa. Kwanza utaniruhusu nitume salamu. nitume salamu kwa wananchi wapendo wasaboti ambao sasa hivi wananisikiza. Na ningependa kueleza kwanza hii muda haituruhusu kusema yale yote tumefanya. Kwa sababu ukianza kueleza yale mambo nimefanya saboti tangu nichukue ushukani, nahitaji labda wiki moja ama mwezi moja hapa. Nikikaa tu hapa nikieleza ni mengi sana, lakini tutajaribu kufupisha yale tunaweza. Utakavyoweza. Kwanza kabisa ukiona wenzetu hapa tuko na historia. Tuko na historia ambayo some is painful, some is challenging. Na atuwezi enda, kama ukiona mimi mwenyewe nilipoteza wazazi nikiwa 9 months. Na kama ingekuwa elimu, nikakuwa number one Western, nikaenda stare kusomeshwa bure, nikaenda university. Ndio maana nilirudi kule saboti, nikasema pale nimetoka ni lazima nirudi nifanye tofauti kwa jamii. So haikuwa tunatafuta uongozi ndio tukae tu, ilifaa ni yale historia umepitia. Unasema sitaki mwingine apitie akaumia vile mimi nimeumia. Na tulipochukua ushukani aswa mimi, niliangazia pahali nimetoka ambao ni education. Kama ingekuwa elimu singekuwa hapa. Na nikaangalia yetu ambayo inaitwa CDF, nikapata tumepata nafasi mzuri ya kutusaidia kumake a mark in the society. So niliangalia mambo ambayo ina
inaleta shida kwa wanafunzi wa saboti, mambo ya school fees. Nikaangalia basari ile ambayo tunapewa na serikali. Jambo la kwanza, saboti watakuambia basari walikuwa naionea kwa viewers kwamba kama ujui mtu au utapata basari. So nilikuwa naenda kila village, kila pooling center mimi mwenyewe kucollect kwanza wale ambao wanahitaji. Mimi mwenyewe kama mbunge na collect kwa kila majina nauliza kama ule ambaye anahitaji sana zaidi, kama ni needy cases. Kuna tofauti ya viwango, kuna ule ambaye alipoteza wazazi kama Caleb, kuna ule ambaye yes ako na wazazi lakini hawajiwezi. So unawaweka kwa viwango kulingana na mahitaji. Na wananchi wenyewe ndio wanasema huyu hata kama mimi nahitaji, huyu anahitaji zaidi. Na wakishasema tunaweka kwa viwango, wale ambao wanahitaji zaidi nikaweka kwa Caleb Amisi Foundation ambapo mimi mwenyewe nawasomesha. Na wengine tukaweka sasa kwa CDF. Na hata hiyo CDF tukienda kuwapea, mimi mwenyewe naenda kule kupeana. Ndio wanasema kwamba ukienda saboti watakuambia hawajaiona basari akipewa na mbunge kwa mkono. Hii ni mara ya kwanza. So hiyo mambo ya basari imefanya kwamba kila village hata ukichukua simu saa hii upige saboti, utaambiwa kwamba nimepata basari. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya. Mambo ya miundo msingi katika shule zetu, na nikahakikisha kwamba shule nyingi zilikuwa in dilapidated state, kwamba zilijengwa na wakoloni zingine. Kuna shule nilikuwa naingia naambiwa the last person ku visit hapa kama kiongozi alikuwa mbeberu. That is the first leader that I've seen in that school. Paka wanauliza kwani tulikuwa na viongozi hapo awali, na hata kama walikuwa na CDF ama imekuja hii wakati wako wa kale. Na tukaangalia sana, mimi mwenyewe nitafanya utafiti kwamba shule gani inahitaji kwanza. Kwa sababu kuna zile shida, shule ambazo ziko town na zimepata nafasi mzuri ya kujengwa haraka. Lakini kuna zile ziko mashinani, hata unapata mahali hakuna shule, ni muti, watoto wanasomea chini ya muti, wamesaulika. So I did mapping ya constituency kwanza. Na nikaangalia kila mahali ambapo tuko na shida ile mbaya zaidi, ndio tunarekebisha kwanza, ndio tuende tena kuimprove zile ambazo zimeshajengwa. So miundo msingi inahitaji planning. You don't just go start working, you plan first, na unaangalia sehemu yako. Sasa sasa hii ukikaa kila shule saboti imepata uwepo ya kiongozi wao Caleb Amisi. Na mambo ya CDF inatuwezesha kuangalia mambo ya usalama, ambapo nimejengea machief ofisi zao, wakifanya mambo ya usalama wako sawa. Ofisi hata ya CDF hatukuwa nayo, walikuwa nafanya rento. Sasa tuko na ofisi ya CDF, tuko na the first story building tangu kuumbwa kwa ulimwengu ya saboti. Hatujai kuwa na story building. Imeonekana wakati wa kale. These are true facts. You go there na kuambia ndio mara ya kwanza tunaona gorofa saboti. Ni inajengwa, tunaendelea kujenga gorofa 4. Kwa sababu mahali ambapo tuko pale Matisi na Tiwani iko populated, ni kama slum na watu ni wengi. So kwa hivyo na hakuna shamba. Sasa ni lazima upande nyumba zikienda kwa gorofa ndio ziweze kuwezesha wanafunzi watoshe. Kwa mambo ya miundo msingi tunaweza eleza, na mashule za saboti ni mingi sana kwa sababu idadi ya wanafunzi ni wengi. Sasa kwa hivyo ukiangalia shule ambazo nimejenga classroom da more than 100 because the schools are also quite many. Ile shida tunapitia ni kwamba inafaa sasa serikali ianze kuangalia idadi. Hii CDF tutafanya hii act to change kidogo. Unaangalia idadi ya constituents kwa sababu unapata kuna constituents zingine ziko na wanafunzi wengi ili hali CDF inapeona the same. Kama ulivyosema Hamisi, wajua kaliko umesema kwamba ukizungumza tutatumia kama wiki tutahadharisha kwa sababu maendeleo ni kwa kweli. Kwa watazamaji wengi mmeweza kuona baadhi ya picha moja kwa moja katika runinga ya viongozi mmeweza kufanya, kama pia mngependa mambo fulani wayafanya wajayafanya, tumeni ujumbe mfupi 22422 inaenda katika mtandao wa kijamii, na tutakuwa tunasoma mapendekezo yenu ili wakati wanatafuta nafasi ya nyinyi muwape nafasi nyingine ya kuwatumikia kama wabunge, wajue basi hali ndio kama hii. Kuna kitu kimenifurahisha sana mnapozungumza, Kiari unasema mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino akizungumza anasema mheshimiwa Caleb, mheshimiwa Ali, kwa urafiki na heshima. Lakini mkitoka nje
Mheshimiwa Ali haipo, Mheshimiwa Kiari haipo, Mheshimiwa. Kuna vijana wanasema mbona tusiendeleze Mheshimiwa hata kama tunatofautiana kimawazo. Tukirudi tutakuwa tunauliza maswali kwa kina zaidi katika mtazamo. Tunaweza kutofautiana bila kugombana, tunaweza kutofautiana bila kulumbana, tunaweza kutofautiana kwa heshima kwa sababu nyinyi ni vielelezo wa vijana wengi ambao wanatizama. Je, hilo tutalishuhudia ama tuweze kulishuhudia? Tutazungumza kwa kirefu na viongozi wetu baada ya muda usio mrefu.